Tutani sena chalo tuke kwa kukitha kai vindane yu nyuvani munene uende kuthengea. Ateti mnande kuthiuka kwa mwene ndhe kupo ya kukua tombau. Umundhe ngwatanio ya Kenya Kwanza itongone munini wa musumbi Dr. William Ruto ni adho ka kauntini siya Nyandarua Narok na ingi ngalika usia kiemane. Wala William Ruto wa asia jiti vindaa kubindua katiba indene vindaa kubindua mekalile ya mwene ndhi. Na ke Raila Odinga na tongo angi maa Azimio-One Kenya ni maa tambu ka Bungoma. Wala Raila wadha na kana silikali ya kei kata edhi ya kandi wa kunenga na ingilitha ndhatu kwa nyumba ilete na ukua timuene unakulanga dhuwa wambo. Leane kenda kuhilia uiti kana uimi. Va Kenya Joseph wa kitheka oselela Kuvinda ngamu ite wa kuteti wambati na ngaliko sielizi ya kuteti wa mwakuwa ni vinya wo. Ngwatanio ya kuteti ya Kenya Kwanza. Vumona Azimio la Umoja One Kenya Lens. Umundhini seofu ila isione kufatoka ni Va Kenya. Nethurai kuithania. Fio. Munini wa President Dr. William Ruto warongoesya nguthiyo yake ya Kenya Kwanza kuvoila ngalikoosya Narok na Nyandarua vala aina ene isioni Ruto wawitakana yeti saa ya kuvindua katiba inene kwamba uthinikia maundo maki ukwati wa ndhi ya Kenya. Mumesema munataka tushughulikie kubadilisha katiba kwanza ama uchumi kwanza? Munasema tushughulikie uchumi kwanza, tupange ajira ya hawa vijana na tupange mambo ya kilimo na tupange ama mambo ya biashara yenu. Inge Ruto nwa gule ene ndia maiza kuwa atongo hii. Mambe umeke idhimini. Ayweta usinda ni ulame kusinda nati wa wanake. Inini wa maendeo. Na umuta mbote uvinga ni wake Raila Odinga. Ayweta tapate undu waate dhia anduma Nyandarua ilawai Prime Minister. Kwa maoni yenu, iyo mashindano ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Sini ya kazi? Na sikila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Mimi nikiwa naibu ya rais ya Uhuru Kenyatta, si tumejenga barabara kilomita 400 hapa Nyandarua? Si bwana Kitendawili hata na yeye alikuwa prime minister? Kazi ya bwana Kitendawili akiwa prime minister hapa Nyandarua iko wapi? Na kikivuna masako Dr. Afrin Mutua ni watu wa muti atungwe mupa Kenya. Haiweta tamate na vinya omu thuku mwane ndhi. Haiweta thina ula windhi iya Kenya. Taukwenda mundu wa mwiga. Vala ingo itaka nake thara ila ni ungamita aisindwa. Ni kumaanisha ni ingai umolea kwa uudi wa ile udhiumwa. Uyu jamaa Kitendawili amejaribu, akajaribu, akashindwa mara ya kwanza, akashindwa mara ya pili, akashindwa mara ya tatu, akashindwa mara ya nne. Hii inamaanisha ya kwamba Mwenyezi Mungu hamtaki. Na kimumbunge wa Garissa Town Eden Duali ule atene na Ruto ni mamata vya ekali ama Nyandarua kana mayatele mwini kuona hatongo ya mwe makimani maeme vavera ila ahiweta on the vailisio tasimbe wa DCI na nijo kitumi mekalite vava kufina Raila nigeenda masiewe. Ukiona mtu wa mulima amekaa na Azimio amekaa kwa Raila, ujue ule mtu faili yake iko kwa DPP. Kavinda ni kuna angwa tenyo ya Zimio One Kenya itongo ina Raila Odinga ni hende ya noroi ya kambeini siya yunga liko siyo dhuilo ni wasua umundhi umundhi na wakana volama kumana na ene ndhima Bungoma na Busia. Raila ine ni ya mwatiyo ni unu wa madha ene ndhika na osa utongo iwa ndhi ii misila mivini yeka kwa tasi lingi gilitha ndhato kila mwai vumula kuweta ama ito nandiwa kama tengi ya kinanduki mwanya ni hende kumatethe siya kuwea siya nasio. Tunataka kubadilisha mtindo. Tutoe serikali, tulete mwingine mpya. Sio? Nimeleta salamu kutoka kwa naibu wangu Mama Martha Wangari Karua. Mnapokea? Mnapokea? Mimi nimeonyesha kwamba wamama wanaweza. Hii ndoa ya Raila na Karua itatupatia warembo, watoto warembo sana. Mtoto wa kwanza ataitwa kazi, vijana watapewa kazi. Mtoto wa pili ataitwa 6,000. Kila kijana, kila mbaba, kila mama atapewa shilingi 6,000 mwisho wa mwezi. Kavinda ni humo nini wa Raila Odinga ndini wangwada ni Azimio Oka Martha Karua ni waraweze kambe ni siyaki kwa mweno wa kele kwa kaundini ya Nakuru. Serikali ya Azimio itaboresha uchumi, vijana wetu wapate kazi, italeta viwanda. Hawa vijana wetu wamekosa matarajio, waanze kuwa na hope na wapate kazi.
Hatuwezi tukaboresha uchumi hata tukisema kwa mdomo bila kupambana na ufisadi. Na serikali ya Azimio itapambana na ufisadi vilivyo, na ukiona kinara wetu Raila Amolo Odinga ameweka Martha Karua kama deputy. Alafu ananipatia, amesema tukiingia atanipatia kusimamia justice and constitutional affairs. Ujue ako serious kupambana na ufisadi. Farasi ni moja. Farasi ni Azimio la umoja. Hao wengine ni Wakenya kama sisi. Hakuna mtu ametoka nchi jirani. Lakini chameni, hata kwako nyumbani, wewe hujui ni mtoto gani unaweza tuma kwa duka na pesa na arudi. Joseph Kiteka, Vilingi, Wamauvo.